Kwenye timu ya Zimbabwe kuna vitu fulani fulani tunajua. Tulipata nadhani kwenye mambo ya mtandao tumepata. Tunajua kama timu ya Zimbabwe hilo ni style zao za Kiingereza. Wachezaji wanacheza mpira wanatumia nguvu. Wanatumia nguvu mipira mirefu mirefu na kugongana sana. Acheteur, exigez la facture reconnue par Robert après paiement. C'est votre droit.